kutoka kwa hii barabara. Unajua story ya gani imefikia wapi? Aiyo sasa. Kwa sasa. Unajua ni? Jana tulienda tukareport Denver. Amepatikana ama bado? Nini amefanya tena? Ai, wewe. Hiyo story ya Helen. Unajua kuna soja mwingine anamtafutilia. Jana nilikutana na askari mwingine na kuambia tulipeana report kwa polisi jana. Lakini shida ya huyu Ben ni nini jamani? Babako hajakwambia? Yeye hajaniambia kitu, najua hata atakaki kuongea story na huyo kijana. Nikwenda umuulizie hiyo story. Unajua Ben? Ben sasa anatafutwa na anasikia hayupo. Sasa naalikuwa nioe yake. Sina ukataza hizo story za huyu jamaa. Hiyo siku nikakuletea chali ukakataa. Sasa wewe na yeye story zako. Sasa najua. Mbona nakwambia usome au kanisikia? Mapenzi ni kitu kimoja muhimu sana. Sasa saa hizi mtafutilia watu na hata wakimpata saa hizi anawekwa ndani. Hata itolewa tena. Sasa kama imefika story na polisi, sasa itabidi mimi nikate story yake, lakini bado kuna kaungumu, lakini nitajaribu. Wewe itabidi sasa ufanye aje? Aidha upotee ama utafutilie mali ben hapo. Sasa aki. Wewe sasa fanya venye utajua juu sasa Ben mpaka apatika. Tafikiria hiyo maneno basi. Sasa huyu Ben. Sasa bado unasimama. Mimi Ben hata sasa hata sisi. Nzuri. Nasikia. Anyaje msupu. Kwa sana. Nimesikia mkiongelea story na Ben. Kwani Ben amefanya nini? Na kwani unajua Ben? Kwani nani ni kwa Ben? Ngerai Ben mmoja. Ni Ben mgani huyo? Kwani nani kwa Ben? Ben wakina Meja. Kwani hujui Ben mwenye amesumbua village huyo mmoja huyo? Ni huyo. Guy, nani amefanya nini? Ben amekuwa boyfriend wangu. Boyfriend. Na hata tumepanga kuoana. Boyfriend. Wewe uko jinga. Mbona umenichekelea hivyo? Niko nawaambia umeona sasa. Niko nakwambia hako na girlfriend wengi hautaki kunisikia. Umeamini? Kai, hebu mniambie. Na labda hii ni ya kwanza, kuna ingine tena. Yaani ni girlfriend yake wa ukweli ama tu inacheza tu? Guy, hata niko na mimba yake. Naongelea Ben mwenye alifungwa, mwenye anatafutwa na mapolisi. Ni huyo. Kai. Sasa na niko na mimba yake na hata tulikuwa tunapanga kuoa. Nilikuwa nakwambia huko unasikia sasa saa hizi ndio umepata ukweli. Mimba tena. Ona kuna mwingine huko nyuma bado anamtafuta. Uko na mimba yake? Kwani yani tumekuwa na yeye na bado mko na yeye? Anawaambia. Yaani anacheza hivi eh? Yaani unamaanisha hadi wewe ulikuwa wake? Hata si nilikuwa, hata saa hii niko. Hii story nimekuwa nikiwaambia nini? Fanya hivi nana. Sasa mimi nitafanya nini hii mimba yake shuali? Uko na mimba ya miezi ngapi hapa? Sasa hii iko na mwezi mmoja. Na wazazi wako wanajua? Hawajui, ni siri yetu na pele. Sasa wewe fanya hivi. Sababu wazazi hawajui, itabidi wazazi wako kwanza, jambo la kwanza wazazi wako wajue. Kwa huyu washajua na hiyo story ishafika mbele. Sasa wazazi wako wakishajua hii story, itabidi tunini. Mkuja hapo kwanza. Hebu ongeleshana na huyu mwanadada, Ama nitoe. Hata usitoe, ongeleshana na huyu mwanadada kwa sababu ako na stress kama za hapo, atakusaidii. Atakusaidia. Sawa. Bebe tutaonana. Hai, aki wacha nikuambie, usitoe. Unajua mtoto anakujanga na sahani yake. Mimi mpaka nimekuwa na stress. Unaona ukimzaa mwezi wa kwanza. Kai. Unajua hata nimekuwa. Hebu nipe mawaidha aki nitafanya nini. Juu sahi sina namna hadi wazazi wangu hawajui. Kai. Ben. Kai, si ameonyesha wasichana maneno. Kumbe hadi wewe ulikuwa wake. Mi at least hata kama niko wake sina. Naona hata sauti, naongea hata sauti imepotea. Nilichapwa ile siku. Bro, kama ungekuwa walinichapa nasikia vibaya. Huku kote niliumia. Unajua sasa? Naona hata sauti haitoki. Hata mimi nilikifwa nikaenda hospitali jana, lakini bado hata nasikia maumivu bado inaendelea tu. Hadi leo ameweka mkutano kwa barabara. Kwa nini? Aniaje? Poa. Amzee mama. Poa sana. Mbona umekaa hapo bwana, umesononeka hivi kwa nini? Kwa sababu ya kupigwa nikaumizwa, hata mbavu moja ni kama imevunjika. Hiyo siku niliona ukachapwa, lakini usijali. Unajua tulikuwa tunatafuta kijana wako, ni vile bahati mbaya tulikupata.
Lakini unajua nini hiyo story baada haijaisha? Mume babu mamu aje na hii mipango yenu. Sasa sijui itakuwa namna gani. Naona hii maneno kijana amenisukua sijui hata hii bomba ni ama ama nifanye namna gani. Tuwa watu wakirudi si watanimaliza. Fanya hivyo, either utoe kijana ama uhame kwa boma, sababu unajua tusipopata huyo kijana watakuja kushiriki ripoti safi iko huko mbele. Sasa tatoa kijana wapi na kijana alishatoroka? Mimi mwenyewe hata simuoni, ni maumivu tu niko nayo, mbavu nilivunjwa huko hata miguu na huko. Kama umeficha kwa aunti yake? Haya hapana. Hayuko huko. Sijamuona. Huyo kijana unajua? Kijana ni kama ametoroka kabisa. Nakwambia anatafutwa, msipotuleta ripoti yoyote. Sasa nikifika huko nipeane ripoti gani, sababu unajua anatafutwa vibaya sana. Na mimi kwa hii boma ni kuhama tu sasa. Ukifika huko useme hivi watupe kwanza time ya kutafuta tutafute. Kwani mnamaanisha amjui mahali kijana yuko? Hatujui hapo wapi. Sasa mtupe time kwanza tutafute ndio tujue tutafanya nini. Sasa nyinyi fanye hivi, mtaendelea kuelewezana hapa alafu mtapata jawabu, alafu mkipata jawabu nitakuja nichukue hiyo report nipeleke huko. Sababu unajua anatafutwa vibaya sana. Mtaki mzee umie, utoe tu ripoti mapema kabla huyo kijana wako alete. Haya ni sawa, wacha nije. Yeye mtajadiliana alafu mtaniambia. Kwa upande gani sababu alipotoka akienda mimi sijui ameenda wapi, alipotoka ametoka. Unafika kufanya aje? Unajua anapotea hivyo watakutafuta, labda aidha wakuweke ndani ama wanitafute mimi aunti yake waniweke ndani. Unajua tutafanya. Hata mimi ni venye nimekaa kwa nikiwa na mawazo hivi. Nimeshangaa nitafanya nini sababu familia wiki ikikuja sio itakuwaje na venye wametuumiza. Na hata mimi wanajua huku kwangu. Si wanajua kwa aunti yake. Lazima wakikosa huku tena bado watakuja kwangu. Unaona sasa hata mimi niko na hey, mambo poa. Nimedirectiwa tu ndio aunti ya Ben. Mimi ndio aunti wa Ben. Afadhali nimekupata. Karibu sana. Sasa niketi ndio nikueleze. Haki niko na shida nyingi. Niambie kuhusu Ben. Ben amekuwa boyfriend wangu. Hata saya nimekuwa niko na mimba yake. Nikimpigia simu hachukui, inalia tu hachukui. Hata mimi huyo kijana sijui ako wapi. Tumemtafuta tangu juzi ametoroka, tujui ako wapi. Labda waniite baba yake. Na nikijaribu hata kumpigia simu mpaka sijui ameniweka blacklist. Hebu jaribu piga tuone. Nikimpigia simu hata yangu ashikangi nikipiga. Inalia tu na chukui. Hebu tujaribu. Wacha niite kwanza baba yake tuulize kama anaweza kujua. Habari yako? Nzuri. Nimekuona. Mimi nani? Sijakujua. Mimi ni rafiki ya Ben. Mimi rafiki ya Ben. Unamaanisha wewe ni msichana wangu? Karibu sana. Wewe ndio baba ya Ben? Ndio baba ya Ben. Ben amenidanganya. Nimekuwa na mimba yake saa hii na hapatikani. Ati? Hapatikani, yani saa hii niko na stress mpaka nataka sasa nitoe tu mimba na hata sijaonyesha wazazi wangu. Oh, stone msichana yangu. Sikuwa ni Ben mawaita nitafanya nini juu saa hii nimekuwa na stress hata naweza tu jinyonga. Sina otherwise. Tujinyonge kwa sababu ya kijana yangu. Kini tutafanya, hapatikani. Bendi tutamtafuta atakuja. Kini utafanya, tulia tu usiambie wazazi nyumbani. Ama ulikuwa umesha waambia? Sija waambia, Jubeni alikuwa ameniambia, anaenda kutafuta nyumba mahali, tuhamie hapo tuishi. Sasa usitoe mimba. Wacha tu kijanangu, mtafute penyaka, alafu tuone venye tutafanya. Itakuwa ni vizuri. Sawa. Mrembo, mambo endelea na mbori ya Ben. Sasa mmefikishana wapi ama mtaipatana bado? Sasa nakwambia sina stress. Baba Ben ameniambia nisikue na stress. Na
amuamini. Eh. Sasa kama nishafikisha report kwa sasa wa Ben. Na venye naonanga baba Ben akiwa mbaya wewe. Eh, tumeongea na yeye vizuri akanikaribisha. Labda aliokoka basi. Mpaka nikamwambia nitoe ameniambia. Mambo yako poa sana bro. Mbona uko hapa na artist yako? Huyu ni boss yangu sana. Huko tunaongea ongea tu. Lakini hata sura sasa mimi nimaiona na mtu fulani. Sijui kama ni huyu ama si huyu. Ai wewe sio huyu. Wewe tutapatana. Sasa tuongea ongea na bro. Sawa. Wewe tutaongea. Kama hivyo ndivyo kuko, basi maneno itakuwa poa. Sawa. Sasa mimi nina tofauti. Wewe ni mimi mbaya na wewe kila msichana ukiona unamtaka. Yeye sijijua lazima uniingie. Nikuzia hapo huko mwana na kumpamba matane. Huyu ana mimba ya Ben. Yana na ball. Aiyee, sasa kama unataka kumsaidia Ben kulea, wenda ujishikilie. Sasa ndio mwenye nataka akiua ana mimba. Wewe unataka mwenye wewe ana shida. Yaani hakuna mtu mwenye atapata akiwa Yesu. Sasa huyu akona ex boyfriend yangu. Tena na wewe unamtaka. Utaendaje bro? Unaona venye huyo mtu amenifanya. Si nataka dubala zijue na huyu mimi na nataka dubala zijue acha kwa nini na unajua ame sasa boyfriend yangu ameweka best yangu mimba na baba yake amekubali. Sasa mimi hata niko single ipo sasa hata na single bro ni sawa. Hebu kwa kama ni hivyo basi acha tuonane. Sawa wewe kaa na ule mrembo juu huyu. Hai umejitangaza. Sawa tuonane. Sawa.